Nani ningudo siengine ni wetu ya siasa mwaka ni wangili ile na ikumi na mwanza. Tumanyeyo niki media wa meyono esi makanisa nikila ivinda. Maiviki ya kwithi wa maithowe kanisa yungita. Maiviki ya kwithi wa maithowe kanisa yuke dhembe. Ona CDF inenganwa paiki ndu kanisa hithi ya wa inengwa. Na yo ni mwame hithi ya wa indi. Kila wa chuma matuwa nyolika makanisa tatano. Kula. Kula, kula. Yo ikanisa hithi ya wa ikuata chao. Nondu mapasta na momethi ya wavau matongo eti. Na itakasia, isu ni nyumba ya unengwa dai ya na nyumba hindi ya muyai. Yo niki methi ya wa mayetika. Nituiza hatu isi methi ya wa mate ye nguthu ya andu. Lakini yo ikanisa methi ya wa maitieta itina nondu wake. Kila mavikia kwithi wa mayosa usindi kana dhene wa kwiti wa wakula. Vala hindi tiunena nake. Imu kwa imu round eno yito ya mweso yetu ya siyasa mwaka ni wangililene kumi na mwanza. Nikenda tumanya hindi na mo anduma kangundo ama uya chao. Nikenda hindi afikia kwithi wa nakende dhima undola ala angimendhini. Na alame unena na hindi ni wakili mbunge kiume wa hindi. Nenga imu eshimi wandai ya. Vinda yake jina mbodhela. No ye kwisa hindi wa hithela. Na hindi tuwa natu hindi kandhini wa kwiti ikula. Tuiti ikula kwa wailu na uima. Tete utumia ndeto dhuku. Mheshimiwa. Niki makanisani mwindhi wa molotete kwa chumoro nya hithi ya nuro nyodhi makanisa tadanda tu. Kiyo unwa wadatiki seo nini mkatholik. Na ikuwa rano mwone uye bishop mwitu wa embu. Azia siyasa sume makanisani. And I support that. Kila kivo, tuwa ilo embu, tuwa hithi kata hitha nando. Na hindi weka, nando yu, tuwa ze, tawa chumomu kwa thima kanisa tadanda tu. Kwa na weda wiputia ngai nondo. Ngai uzuwe ndo sempa kata hithi baana ba. Lakini nondo elewa nondo. Wanaziyazo wanda hithi ulapea ndo mba niwe. Nengenza hithi hithi baandu wasi mba niwe ando. Lakini tuwa langi siyaza makanisa ni. Wethi etu hithi okila. Pastor kana azizi ya unenga loso nene ni sawa. Lakini ndo kati kuwete na unadhibu ele mbu inena siyaza ilasi ya ukwate ni ando tisi ya kumwa kita nithi. Ikanisa ni kendo chaka hake siyo kitu mono. Lakini mbike ya upaimu bunge kwa isa kuwete agenda ya. Makanisa mambi ya kwithi wa maibenefit. Maybe niye no imani umwe wa mbe kweko huu. Nondo nye nina iwene kanza ya AIC. Na no nene ni wabande na uya. Nita inye mwakambola ya thae missionary. Eweka. Kila mwaka ni andaba kwe miita ya tatu. Sipitali ula uitu wa AIC wa kijabe. Nga thuku mabau. No hithi andia zee thuku mamana lakini ni thuku mangai wa nusu ya kila nene mbandie wa. Kuhuwe thia na kuno missionary wa kuyaku. Kwa kanisa kitu cha maana mno ni yetu yete ni oje ya behavior si andu maitu na si na situ yana kwa kanisa ile support wapi eh kwa kujo kwa jongo asi kanisa ile support wapi o ni kala ndisa po ndo ya si kila mwaka mimi tatu ni anda ngakwate ila ma mission ila songo mateko wewe ina agenda ya kanisa with you know it on you with wa itetheka ta ukendi and then either serikali ya mutio kana serikali ya kati ni agenda mu yaku kati wa mu with you indi ona kenda indi ika medwa mainengwa instrument kila ndo na weta e tulikane kana ndi yito isila wana mia ila yevo mia ila yevo ujugazi ya noto mia CDF wazindo zia kanisa pa uno ukono lakini kila kevo noto mia mbeza siyaku ukatethi ze kanisa. Na genge ndo ndaye kala tu itabio wa yumbi wa nalame voju. Anasiaza onde. Tia iwezi ya juu ya zio katumia wa CDF kiyoka. Pea ndo ingo tono nena. Mokeza no kundu kumaki jabe na kundu. Gino neno na missionaries ingi kwa katu wake ya kanisa. Ya kete sindu. Sia kanisa. Katezi. Lakini. Ndo azia no utumia CDF kwa ke kanisa. Zio mbu yutula muya. Ndo azia no utumia mbea siya kwa ndu wake kanisa. Zio mbu yutuma miyo. Lakini. Kwa mzalo loyo ni vetwe. No nitu miangasia. Baya tu teza nsia tuwe miyo ya kwa ya. Tuwa ke kanisa. Na kino shamba tembo. Sinu ndo. Ndi jitu. Igava ni ya wanameo. Na tuye. Tuibo ima tuwe kale watu kenge mwene. Ndi tu mwene kananga tumia CDF na ke kanisa. Pui mbo tuke nga nana nina kwa ngai. Ndeto ya ku. Kwa datike mwe na sekundi 30. Dune na nyana ndoma kilio bunge cha kangundo. Na wendi waku. Na undo kwithi wa hindi. Ndomeka kuwa kubi. Nye yu ni. Nye undo na weta nita wa Dr. Hansen. Kitu kwa nzio kaa. Nzia yeto siya na mo. Ngea ni ya kawedhei. Ndo yete mkuni ke. Ni mwana wa kangundo. Kuhuni nguboya. Ako ni makula. Makangundo. Ila kula yu vika. Mune nge supporti imo nive. Nikananga mudhuku. Mwenye ndia nda yuto wa mweshimiwa. Nienda utweka mudhuku miwenu. Na kawaida tuwe nduwa mudhuku miwa. Tuwe ndika mudhuku miwa. Tuwe ndika mudhuku miwa. Na kawaida nongi ndia tuzi ya mundosuwe. Na qualification. Ila otona. Kudhuku ma mundosuwe. Ndo na weta. Yuwa no mwende ni umewanga ilika committee ya health. Na ya education. Ngembo na githa ni chairman wayo. Na tuwe kuna uya museo.
kila gevo nienda kwe kanesa ngainwe museo arutethie na mwagozi binde yakupika munenge mungwate mbau twoze kwela kiu tukume ando kizuru cha kangu ndo twatiwe tina mono tuzemba tukwate isuile inge asante Naende ndiku ya netu ya siyasa mwaka ni wangidi ile na ekumi na mwanza na nundu wa masa netu kwete kelia ende. Nikia nani mwe ni mwea we mwanyako vika studio situ na netu kutuwa siyenge. Na wosangi vela ndu kolwe na ndu maka ngundo nundu imomethe ya wama yuko ni ya kula. Nidongo ya kula yaku niyo one waku. Na kuna kula yaku kwa wailu nike nandu kafikie kwethi wa ende. Ndu ambia kwe lila na nwe lila mutongo yula wa musako ye aendi yeba kwa wako niye kebelenge. Nikuatia wa kuna kula yaku kwa wailu. Idiwa ya mana netu ya siasa mwaka ni wangili ile na ikumi na mwanza batuko ni nyanya mwai ni wa nyanya gwea ni gwetilikasha ukambeta David Movie.